Panda shuka ni kwa kizungu? Hey, stand. What? Stand and wake. Eh? Stand and wake. Una. Kama photographer ni mtu anapiga picha na photosynthesis ni mtu mgani? Rudia. Photographer ni mtu anapiga picha na photosynthesis ni mtu mgani? Bado ni photography tu. Asiyesikia la mwadhini? Asikia la mwadhini ivunja guu. Nivunja guu. Shoot shot shot, rudia mara tatu mbio mbio. Shoot shot shot, shoot shot shot, shoot shot shot. Shoot shot shot, shoot shot shot, shoot shot shot.